Utajiri hautafutwagi kwa maombi. Ah, kuna wapentekoste hapa wananiona huyu mchungaji hayuko rohoni. Ngoja niwaambie hawa labda watanielewa. Enyi watu wa Mungu, utajiri hautafuti kwa maombi. Utajiri unatafutwa kwa jasho. Kuna kanuni ya kimungu inasema hivi. Atabariki kazi za mikono yako. Sasa wewe hujampa Mungu kitu cha kubariki, unafunga na kuomba, unashinda njaa, utakonda bure. Unapata kazi ya kufanya. Wakati unafanya hiyo kazi, unamwambia Bwana umeahidi, utabariki kazi za mikono yangu. Bwana naomba ubariki kazi hii. Bwana naomba unipe connection na wateja wanaohitaji product yangu hii. Bwana naomba unipe connection, nipate ule mkataba, nitengeneze hela chakarika. Ukiwa mcha Mungu, unachakarika mahali ambapo watu hawafanikiwi, wewe utafanikiwa. Kuna saa za kuomba na kuna saa za kufanya kazi. Huwezi tu kuja tunashinda nyumbani mwa Bwana. Wewe umejengewa wewe nyumba hii. Toka huko ingia mitaani huko kachaka.